It's another day and it's a boy Joseph Lona. Kama wewe ni mtumiaji wa Airtel, leo nina offer kabambe kwa ajili yako. Maana leo nitakwenda kuelekeza namna ya kupata GB za bure au MB za kitonga kutokea kwao Airtel. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Hakisha kwamba hausogezi au hauskip kipande chochote. Maana pale ambapo utasogeza pande za kapakawa ni simpa pa muhimu na wewe ukao umepasogeza. So ukao umemiss important things au vitu vya muhimu. So kama utakuwa umependa video hii, make sure kwamba una subscribe, una like na kushare video hii kwa mwanao ambaye utakuwa unahitaji aone content kama hizi. Naitwa Joseph Leonard. Ili kupata offer ya GB kutoka Airtel inategemea na line yako. Kuna watu watapata GB 20, kuna watu watapata GB 10, kuna watu watapata GB 13, kuna watu watapata GB 15. Kwa hiyo is up to you kwamba inategemea na line yako namna ambavyo inapokea offer. Na pia kuna watu ambao watapata GB 1, wengine GB 2 mpaka MB 500 guys. Pia kitu kingine cha kuzingatia ili ukaweze kupata GB na ukaweze kuona kwamba zinafanya kazi, make sure kwamba wakati unajaribu trick hii au wakati unafanya trick hii, make sure kwamba line yako imekuwa connected to my mobile data, kwamba line yako ya Airtel ndio ambayo inatumika katika data. Umeswitch data katika line ya Airtel. Hapa nazungumzia kwa wale wanaotumia line mbili. Kwa wanaotumia line moja kama mimi, make sure kwamba umewasha data yako kama mimi. Na pia kama itakuhitaji itakuuliza location, make sure kwamba unayaro utairuhusu access location yako guys. Okay, pasipo kupoteza muda, mimi naitwa Joseph Leonard. Unaweza kunifollow social media zangu zote, natumia kama Joseph Leonard 78, Instagram Joseph Leonard 78, TikTok Joseph Leonard 78, Facebook Joseph Leonard 78. Nitakuonyesha njia mbili za kuconnect jinsi kupata hizo MB au GB za kitonga. Okay, njia ya kwanza utaingia kwenye simu ya kupiga simu. Nitakuelekeza njia mbili. Njia ya kwanza utakwenda kutumia nyota 149 nyota 148 nyota 91 alama ya reli. Na zeni baada hapo utakwenda tadaa. Utasubiri kidogo. Utasubiri zeni utakuja utakutana na option hapa imeandikiwa activate new offer, check current offer. Okay, kama uje kupataga hii offer, unakuja na kufusa hapa activate namba moja, activate new offer. Okay, utasubiri tena within a second na hapo itakuja kama hivyo. Hapo utaambiwa enter agent number, kwamba utahitajika uandike agent number ambayo inaanza na 0 na kuendelea, au utaambiwa press 1 to skip. Kwa hiyo wewe utakachoenda kufanya hapa utakwenda kugusa moja na baada hapo utasend, kwa maana kwamba ku skip. Then utapokea ujumbe kama huu hapo, umeambiwa kwamba dear customer, your request is being processed. You will receive a confirmation message shortly. As you can see, juu kuna message imeingia. Okay, kabla sijafungua message hiyo na kabla sijaonyesha njia ya pili ya kupiga ya kupata offer hii ya Airtel ya GB kutokea Airtel, napenda niwakaribishe kwenye grupu letu la Telegram. Kwa wanaotumia Telegram, utakwenda kufungua Telegram yako, alafu zen upande wa kulia juu kuna option ya search. Hiyo option ya search ukigusa, zenu utakuja utaandika Joseph Leonard 78. Utaandika Joseph Leonard. As you can see ulivyoandika hapo juu guys, Joseph Leonard 78. Nina member zaidi ya 5000. Joseph Leonard 78, zen uta search. As you can see hapo utaingia ni info hili, zenu utajoin na zenu utakutana na maujanja mbalimbali, ambapo kila siku huwa tunaweka update mbalimbali, michezo ya kubeti, vitu mbalimbali ambavyo tunahakika vitakuwa vinatufunza yote life hack. Okay, tukaendelea na video yetu. Okay guys, ukienda kufungua message ambayo utakuwa umetumiwa na Airtel, almost huwa zinachukua mpaka dakika moja, dakika mbili, kwa hiyo tategemea tu kwamba na mtandao wako ukoje. Achana na message ya mwisho, tuje message ya kwanza. Mimi message ambayo nilipata baada ya kupiga ile menu iliandikiwa kwanza, thank you for choosing Airtel, please accept or save or install Airtel internet setting that will be sent to you and able to browse in a minute.
Hapa ni kama pale ambapo utakumeka line ya Airtel, alamzen uka hujaweka zile APN au ya APN. Na pozo kubuzia APN, natumaini mnanielewa. Kwa hiyo hapa message ya pili kasema, dear customer, your handset is now configured with the Airtel internet get internet bundle. Hiyo hapo. Hapa nkadi ankandikiwa university offer get 300. Hiyo hapo, hiyo ni okay. Nkaja nikambiwa hongera, sasa unaweza kufurahia hadi GB 13, GB moja kila wiki kwa wiki 13 kila unaponunua kifurushi cha internet kuanzia 1000. Kwamba kila nitakaponunua nanunua kifurushi cha internet cha shilingi 1000 nitakuwa napewa GB moja bure kwa wiki 13. So guys, unaweza kaona kwamba hapo umekuwa activated na offer. Na ukaambiwa kwamba wiki ya kwanza utapokea kifurushi bure. Hapo nikaja nikaulizia salio kwamba namba yako hiyo hapo ni offer dakika na dakika 300 kwa shilingi 1000 tu, ambapo salio ni 0 GB data hiyo hapo, na GB 1 mpaka GB 10 mpaka tarehe 11 mwezi wa 11. So guys, unaweza kuona kwamba hii ni offer ambayo nimepokea kutokea kwao Airtel siku ya leo. Na nikijaribu tena kuactivate na niambia kwamba nimekwisha kujiunga na offer ya simjanja mpya kwa namba hii. Okay guys, nitakwenda kuelekeza njia ya pili ya kupata offer hii. Ya pili kama hii ya kwanza itagoma, utakwenda utapiga nyota 148 nyota 91 nyota 02 alama ya reli na zeni utapiga, na hapo itafunguka tena menu kama ile ile ambayo ilifunguka mara ya kwanza. Zeni utakwenda kugusa activate new offer. Na kumbusha guys, kwa mbao uja subscribe, make sure kumbo na subscribe kuendelea kupata update kutokea kwetu kila siku. Zini hapa hakuna haja ya kuweka agent number. Utakacho kifanya wewe utakwenda kugusa 1 ili kuskip. Utakwenda kuskip na zini utasubiria message ambayo utatumiwa na Airtel kutokea kwao. So guys, kufikia hapo sina la ziada. Hii ndio trick ambazo nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. So kama utakuwa umependa video hii, make sure kwamba una subscribe, una like na kushare. Na kama utakuwa na swali lolote, una comment. Na pia tunakukaribisha kwenye grupu letu la Telegram kwa maswali zaidi na tricks mbalimbali. Niite Joseph Flona.